Adui wa kwanza anaweza kukukwamisha ni moyo wako na mtazamo wako. Sasa uaminishe moyo wako kwamba this mwezi ni mwezi wangu, ni mwezi wangu, na mimi ninayo furaha kutangaza maishani mwako bila mashaka, bila hofu, kwamba huu mwezi ni mwezi wa tofauti. Amina. Huu mwezi wa 4 utakuwa ni mwezi unaofungulia mema katika maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Utoke na jambo hilo, uende nalo tunaposherehekea na kujiandaa Pasaka hii. Jiandae katika mtazamo huo. Jiandae kusherehekea Pasaka katika mtazamo huo kwamba naanza maisha mapya. Nimesema kwamba kufunguliwa na kukombolewa haiji kabla hauja confront. Ukabidi hofu zote, ukabidi mambo yote yanayokuchanganya, ukiambia kazi iliyofanyika. Kabili kwa jina la Yesu. Uambie miezi iliyopita ilipita, lakini mwezi huu kuna mambo mapya yanakuja. Hiyo ndio confront. Umkabili adui bila kumwogopa. Ukabili hali bila kuiogopa. Uiambie waziwazi. Kuna mahali Mungu alikuwa anaambiwa na manabii, iambie mifupa, uambie upepo, kwa sababu kila kitu kimeumbiwa uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Kila kitu kimeumbiwa uwezo wa kuisikia sauti ya imani. Rudia tena. Kila kitu, nature na uumbaji wote ndani yake, kwa sababu viliumbwa na Mungu, vimeumbwa vikiwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Namba 2, vimeumbwa vikiwa na uwezo wa kusikia sauti ya imani. Ndio maana Yesu aliwahi kusema ukiwa na imani utauambia mlima, sababu kila kitu kina uwezo wa kuisikia sauti ya imani. Elia kama mwanadamu kama sisi, alipochukua hatua ya imani, aliisemesha mvua. Mnakumbuka wana wa Mungu, mvua ina masikio, ni kiumbe hai, kinasikia, hakikusikia. Kwa sababu kila kiumbe kina uwezo wa kuisikia sauti ya imani. Elia aliposema mvua hautanyesha ila kwa neno langu, mbingu zilikaa kimya, mvua haikunyesha. Hapa tunaongelea Pasaka ya Wayahudi, lakini tunaongelea Yesu aliyekufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yesu hafi kesho, ni kumbukizi. Yesu alishakufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Haya tunayoyasoma yaliyofanyika kwa Farao, Yesu aliyafanya kwa shetani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Umeelewa Bwana wa Mungu? Haijalishi umezaliwa mwaka 2000, haijalishi umezaliwa lini. Umezaliwa tayari, Kristo Yesu alishahukumu. Ulizaliwa, Kristo Yesu ameshadhihirisha nguvu zake. Ulizaliwa tayari, mchakato wa hatua ya ukombozi ulishaanza. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema pale msalabani, baada ya shetani kuwa amehukumiwa, Biblia inasema ashukuliwe yeye atushangilizae katika Kristo Yesu. Maisha ya mwamini baada ya Kristo Yesu ni maisha ya kushangilia. Ndicho Biblia inavyosema. Ndio maana Biblia inasema ashukuliwe yeye atushangilizae. Kanisa la Mungu, mnanielewa? Kwa haya tunayoyaona, tunatumia mamlaka iliyoko ndani yetu. Jumapili tutaangalia, Biblia inasema tupate kufahamu na kuelewa ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu iliyohusika kumfufua nani? Kumfufua Kristo Yesu. Kwa sababu katika ufufuo wa Yesu kuna nguvu iliyohusika ili atoke kwenye nguvu ya kaburi na mauti. Biblia inasema hiyo nguvu inatenda kazi ndani yetu. Sasa sometimes inadhihirika kwa ukili wetu. Kienda mbinguni kamuulize Yoshua ameona business ya kumpiga adui haijaisha na usiku unakaribia kuingia. Yoshua kwa sababu anafahamu kila kitu, nature ina uwezo wa kusikia sauti ya imani, ina uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Aliambia jua simama, nimalize vita kwanza. Jua lilisimama, halikusimama. Bahari ya Shamu ilipoambia kupasuka, ilipasuka, haikupasuka. Yordani ilipoambia kustop, ilistop, haikustop. Yordani ni kiumbe hai kwamba kinapumua, kina masikio. Mnaweza mkakaa chini mkajadiliana. Nature ina uwezo wa kusikia sauti ya Bwana wa Mungu, kwa sababu kuna kazi kubwa Kristo Yesu aliifanya. Somebody say amen.